Kesha la asubuhi, Agosti 10 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe madeni yetu, kama sisi nasi tusamehevi wadeni wetu. Na usitie majaribuni, lakini utokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu hata milele, amina. Mada ya leo inasema afya ni tuzo ya tabia adilifu. Imejengeka katika kitabu cha Mithali, sura ya 3, aya kwanza na ya 2. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Sheria za asili ni sheria za Mungu. Ni takatifu kabisa kama zilivyo kanuni za amri 10 za Mungu. Sheria ambazo zinaongoza viungo vyetu vya mwili, Mungu ameziandika juu ya kila neva, msuli na nyuzi za mwili. Kila ukiukaji wa kutojali au wa makusudi wa sheria hizi ni dhambi dhidi ya muumba wetu. Kuna uhusiano wa karibu mno kati ya akili na mwili, na ili kufikia kiwango cha juu cha mafanikio ya kimaadili na kiakili, sheria zinazodhibiti utu wetu wa kimwili lazima zizingatiwe. Ili kupata tabia thabiti yenye ulinganifu mzuri, nguvu zote za kiakili na kimwili lazima zitumike na kuendelezwa. Ni somo gani linaweza kuwa la muhimu zaidi kwa vijana kuliko lile ambalo linautendea huu mwili wa ajabu ambao Mungu ametukabidhi, na sheria ambazo kwazo unaweza kuhifadhiwa katika afya? Afya inaweza kupatikana kwa kuwa na mwenendo sahili wa maisha, na inaweza kufanywa kutoa mvuto na faida ambatani. Lakini mtaji huu, wenye thamani zaidi kuliko amana yoyote ya kibenki, unaweza kufujwa kwa kukosa kiasi katika ulaji na unywaji, au kwa kuacha viungo vyote kutu kwa kutofanya kazi. Mazoea mabaya lazima yaachwe, na uvivu sharti ushindwe. Afya inapaswa kulindwa kwa hali ya dhati kama tabia. Miili yetu ni mali iliyonunuliwa na Kristo, na hatuna uhuru wa kuifanya tupendavyo. Wote wanaoelewa sheria za afya wanapaswa kutambua wajibu wao ili kuzitii sheria hizi ambazo Mungu alizianzisha katika uwepo wao. Utii kwa sheria za afya unapaswa kufanywa kuwa suala la wajibu binafsi. Sisi wenyewe lazima tupate matokeo ya kukiukwa kwa sheria hiyo. Ni lazima kila mmoja wetu ajibu kwa Mungu kwa tabia na mazoea yetu. Kwa hivyo, swali kwetu sio mazoea ya ulimwengu ni nini, lakini je, mimi binafsi nitayachukuliaje makao ambayo Mungu amenipa? Huo ndio mwisho wa somo hili. Mungu akubariki sana.